kurumana we uthuire abohorere nduga comment we uthuire inyu munjedete I sawa hatire gori ah tiga wana lekei twari ma inyu munjedete tiga na aria mathuire aria mara comment ndimuri atiriri ni mutumia uriku mugima muno mutumia machua ni mutumia ciarite mutumia wina mwana na mutumia wina muthuri ati mwahitani ire kani ni ugomithie conference ya kiu niki ikokana ni kwa ngoma lekei twari ma Ah, mi si hanyangi kuongea ukweli, si hanyangi. Twali ima. Mutumia wena muthuri, ate mwahitani dakika nini go, amingia kwa. So mi ndiye nimemsaidia nini sasa? Sai mi ndiye nimemsaidia na nini? Tuongee ndi tu kweli. Twali ima. Aria muthuire ri, kirai. Reke tuambe twalie na andu aria manyendete. Why are you bitter to her? Need Modu ni arakaraga, by the way. Nyukurakara to dole. Aki kroku ni kyoki kore. Iti kafa ki koge kare. Utuke muhanya hanyi. Ata fatali ku muhanya hanyi. Kuriko ukai kwa marriage. Kama kwa marriage. Kwa marriage ya kirita goma. Kirita kwa goma. Neta wiki iku ni gaseita. Nita wa igiri kwa Illuminati. Ogu okeyo hana maro. Lafu kaka demu adi ni kijaribu kukacha. Tuku tukionge hivi na simu. Na karudia. Ni ya doga hida hidi uko hoya. Toto koro ni daddy yona dimenyaga. Hello. Yes. Huh? Unasikia venye unaongea? Hapana, tieti ati na horo na kualia no niguo kihiko. Kihiko ri. Kane ndo turia mbere kihiko ini. Yaani tu ina niu kihiko. No miaketa to tiniu. Daddy ugo tondu riri dige stress kana dide ge siria uhoro wa mundu tarajiria na mundu tana fatanani mundu tana fatana kiko ndiro thie germany na mundu thaicie siria sinani tigo gu murageria kuga ma ngai mungiruma na ginya rucio mi ni kipatana tu na mundu ako siria na mimi mundu ako na akili mzuri ah ni no guthie ona kingikoro giki mama kava kwaria ma to mutu wako ugikiguruka wona korobe ni guko kiko ni giako ugikire woraga mundu Mwana diye mukireri. Adu mwana atari kukuruka kukuruka ga. Nani yego rogo dino mo? Ati sema nataka mzungu, guy. Nama ati kana kiora tayi ni dia kuingira. Misa ini kipata tu mtu akotu serious. Ah, mina orewa ada stasi okuwa mina orewa. Mima rejia ya utu siriku ni menishinda kabisa. Imenishinda. Mimi kipata tu kimama hivi kiniweke. Bora kiniweke peace. Na nagetikire hoya yake ngai na akadia kanitha enough. Mimi niko enough. Mind yangu tu iseto. Jutu tusire kwindi tutatuua. Nimegutoraga. Then ukiingia kona hiyo kitu kiingia kona ina. Hakuna watu wanakuelewa. Maboys waelewa wangu. Excuse madam ndio wanaelewa. Yaani hata makosa yake ionekana agi. Maboy ndio wako na makosa. So hata fadhali kimama kitakuelewa. Marriage zina siri mingi. Eh? Those people you are sharing. Wewe kwa nini ulivuja simu? Sababu hiyo ndio nilimshika na makosa nayo. Ati umemaliza pesa zangu. Tuongeeni tu kweli. Twalie ima. Rimo kama kuheaga ngoro gikeno. Turu igi ukade moni ati ti mundu murakaru ri. Ati ti mundu stress mundu mukwambia kujiguira tha. Na ndiere kuiguira tha. Mr. kusikiriwa huruma. Di mundu meta arume ari angi na no nginya nyume na ngori imagine ati jutu ni me post picha ya Joy Janet enough the no mire bisha jeje ati ni mesema good night kwani Joy Janet ni nani na Joy Janet ni mwindi tare ange ona ini rege ni maposta ka kwani nikifika ni na post Joy Janet die damu hitia to tire to dana na Joy Janet na nyamwire cyothe to thakaga ithara muhike ndamu ire cyothe cyari crowd chase na najua hivyo na ndiye afikia Joy sayo nikitu ya kutuma ati tuachane kama huyo ni mtu machua enough tuongea tu kweli Sipige bibi tena. Aja pigwa. Alafu bona uweke Joy Janet kwa mdomo yako. Kwa ndika akire mudu tanie. Divati kumwigira. Ah, wewe doga ni maheni. Dison ya compost. Compost sio. Weka tena mwana vitu. Kama weka nera. Nakwambia maserebu wengi saa hii mabibi zenyu wameoa wanasikia kuwatupa lakini wanashindwa kiwatupa kutenda aje.
Jua mewasubua ukijaribu kuongea kidogo na iko kuoneka wewe niko aha donya nike. Atianga next time nikiwa postia mwenye nitawapostia niwaambie huyu ni bibi yangu. Sababu mimi nikikaa hivi 3 months ministry na ya huyu ni ndiko na mtu tena mtumia. Mimi nikimaliza tu 3 months na tujado hiyo issue mimi na haikania. Na gathi na bena na maisha. Na demu ile huyu ni mtumia. Na utiri ndoko gathi tondu reke demu ile. Koro delira ni ahotire kono koro mundu gwito Samson ni ahotire kono notice horo wa delira ri. Ona ndo igimo ne makenia thocia Samson ni ciakenire muno hinde ria delira ahotire ku win Samson. So niye ni ndohega mbere ya ninito ni delira. Huko sirudi. Wewe ni gathenge sawa hakuna shida. Uko na backup. You never worry bro. Yeah. Kama tu ikale uguo maisha free. Afadhali kukaa hivyo. Eh. Yeah. Nita kwa ni igi ikale uguo. Nina mieli tatu, mimi na wana tena. Digi ikale kiko ni kia goma ati kuligo ndo mekuga na ndo ngi muno mana comment ya igi ne matigiro mena ciana 10. Ona mudo ngira comment ya na maroro make ni tondu ni atigiro miake 5 mihituku na ciana. Onadaka takura siya na bado nikukoba akoba asoke ukaya kuruhia kanuo konuma mimi nimesoma lesson na live so mtu andi akiongea shit me I can't care I can't digemaka ni dorete nimeto no kwalia makiko ne kilito kiko ne kilito pio eh miezi tatu iko sawa gothiruka makadha ini uguo 1 2 3 4 nyine nye boss ya bara kwa sina na baba pole nyone kingi kinyende na hikadie na life iendelee kuzuki kaa hivi ati ujipe stress juu ya mtu na ni mtu akona maisha yake na anashughulikiwa na watu wao utakufa bana wewe shughulika venye watu watasema ni hao kitu chake kana umeona target ni umeona ni gorera ta imagine ndio ikili uguoja wewe tiki kuigode kuru gai bwanani ni ndipo nguo zangu ije kwa jadeli watuko nyume tekwe ndio kidogo kwa kesi ni kutita na watu kuma ume na nguo zako gai mwadhani rudi chakora na yofi ile igira tika nyume ni igira kile ile no anabia kwero uma kwene leo akima bwana wenye umeko kama mweko mbolele kwa nyume zinavaa kuchomwa zichomwe tu gaye oge ige eh hapana sijatu single mother siwezi hata siwezi jaribu huyu madamu ako na mdomo sana this girl jidinye sasa wewe redugata ya gai datigiro thaithano thakeda ni andu ingi muno mea watu wengi wakopa sana wengi waliachwa na nie ndile ndona atumia ngi makiaria takairitu kaure karoka kwaria gukoneka no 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 igwetho ni nginya hinya gukuruma mutumia waku tuthu ne gociarire no riu ri kyo ikarera go ikara nikere mana tu itaka kara family do as if I squeeze heli kukasi go akia fadhali kukasi go Da kwa ndo semani na kiki. Kenya ndena gitika henie. Ni no guthie. No horo cio diganire pio. Bega ta bega. Ah. Omo tigana ne okire. Omo ta ona to tira tiganite by the way. Ni deikirio. Deikirio ka karinki. Deikirio na to karinki ka kuma gwa chuma moto. Da me ona diginuka. Kedare ja no ni jiriro digazoke. Wae, kuja kwangu ni na umoya sirudi. Kama uko moya siku. Tamaka wedo ama no wa gai. Gai no wetu akikwenda wedo ama. Aya ngine maheni. Hakuna mtu mwingine anaweza kupenda wewe wedo kweli. Uongo. Maheni. Mtu akikwenda wedo ama no gai tondu gai ni wega thabari. Mamu naona mamu wanyu. Wedo no mamu wanyu na gai. Ona ndo wanyu no makomene. Atalugu kuru adoma anu magogu matijoe manu magogu oto rudi kwa deise dakora arojera uka tiko kumurageria kuga nipe huyo kezi amchukue mudoga no aguruke mundu no athuke hakiri kiko no gitume athuke hakiri ino meka bakuraga thimu gukira kuraga mundu no me kore mundu thagata kwando marakara make ono eka hiyo these mundu ota idero like jokes kiko no urakare uguge reke reke jurage kadaga kaka na mutumi onani joke de urage uigwete to to gukwa ta wina nginya ngoma kiko ngagikorwo na misunderstanding sasa picha ya joy na ikuwa na shida na ni poster ga inia ria ngiri kumu post na kugagu na ito ria posted ya shoge shida iko wapi eh
Keto kiuge o uwa le keto shiki menene. Eo ko ole umodo wa gai. Kaja nora. Mutumia wedete mudu. Mudu kwe dete da ahe modu atageka. Mutumia tu wanyere. Gai ya rohe tu. Oge. Tore mutumia gie kogoro kia. Oge kegoro ka umone goma. Hmm? Reke nyume raifu. Nyege kenere. Nye di kujidiye kwa maga, drako mako. Katare gati da maisa. Maruba adadi ya maisa. Wewe uwezi pata. Vajo tena. Kwa nilikuwa vajo nikimuwa. Na ukijua nikisiani. Joy ni wakanelu rivazete. Ole wabasi. Mini kiorewa ni sawa. Niko sawa. But by the way neguo. Ay. Kikole. Imagine siku ingine mimi nilijifanya mjinga nikaenda hadi kwake. Ngikirereria, ngiuga eh tondu ithuothe turi iguru na niturakarire reke ndinyihie thie nginya gwake ngiuma ngia maguru ngithi nginya mwea. Tini kwenyihia, riu kumbe bangirwo kuingatwo. Ndaikirwo kwanja ndaikirwo tukuo twaka wa unja umwe. Nikurora thie. But it's okay. Fans tu era wagei. Rimwe nyuna katadagurukire, riu mundu aguruka kuria thie garu nyuna atari kungorago. Dimo agona tada kuide ten ni kula mudu athia gaku ni kuwo guko tondu akirita iherero ah bono mizi kumchapa ah si kumchapa mimi acha niweke watu wawili hapa kama ili kwa stream ikira na nyo monu meta ta kindu kingi Agnes kegu ikira nawe undu are kundu ara undu are iherero gatagate. Oi, kitu wala kule kwenda duta. Agnes yangau. Oi, neuma. Ego ta dali yao. Gado TV, we. Ni na nyuma gato mali kwese sasi yao. Ni gwekira. Ah, ni gwinyo ile goka. Ni gwekira ithano ithano. Dei dei kira liko sti ithano ithano. Hm? Tano tano, tano tano. Sura gudira gari. Nite kira idana idana. Eh, Lina. Kwega. Adayo. Uima diya otile wakana nigo ikiria kitu daisi.